Eneo bunge la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya kupokea msaada wa chakula ikiwemo mchele, mafuta ya kupikia, maharagwe na chumvi kutoka kwa serikali ya kitaifa. Mpango huo wa chakula shuleni katika kaunti hiyo unalenga kukidhi tatizo la njaa shuleni, huku idadi kubwa ya wanafunzi ikitarajiwa kurejea shuleni baada ya wanafunzi wengine kukosa kuhudhuria masomo kutokana na ukosefu wa lishe bora. Mwandishi wetu Andrew Juma alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo. Katika juhudi za kukabiliana na tatizo la njaa shuleni, serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu imeweza kutoa msaada wa chakula katika kaunti ya Pokot Magharibi, haswa kaunti ndogo ya Kacheliba. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chakula hicho, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi amewataka walimu wa shule za msingi kuhakikisha kwamba chakula hicho kinaofikia wanafunzi wanaotajwa, akisema kwamba kwa kipindi kirefu walimu hao wamekuwa kihusika kwa masuala ambayo haitajiki, kizingatiwa kwamba baadhi ya vyakula hivi vimekuwa vikitoweka kwa njia tatanishi. And we are saying that if you are caught having sold not even a bag, just a korokoro moja kutoka kwa shule mpaka nje, that is why we have the OCPD here and his team. It now becomes criminal. Are we together? It becomes criminal. And I always like saying that hii chakula si ya mtu ambaye akona payslip, tuko pamoja? Ama mtu ambaye ana meno 32, tuko pamoja? Kama una meno 32 unaweza kujitafutia, sawa sawa? Ni ya nani? Ni ya watoto. I want to encourage that as we feast schools next time, as one will be looking at the lesson, another one will be looking at the stores to ensure that we have prudent utilization of this school meal program to achieve the desired results, to retain our learners in schools. In this sub-county, I don't know where bloggers came from. I knew bloggers live in Nairobi, but here they still exist. Is that true? Because you could see the director here is being accused of selling what? If you go to that store, is there any food? And in any way, why are we here? So, stop tarnishing somebody's name. Please, come to his office and ask, is it true? Where is our food? It is your right. It is their right. And you can even come, ask for that information. We shall furnish you with whatever you want. Baadhi ya walimu ambao waliweza kupokea msaada huo wa chakula kwa upande wao walisema kwamba ni wakati mwafaka ambao serikali ya kitaifa imeweza kuwakumbuka, wakisema kwamba chakula hicho kitasaidia idadi ya wanafunzi kuongezeka shuleni, kwani kwa kiwango kikubwa wanafunzi wengi wamekuwa kisusia masomo kutokana na makali ya njaa. Sisi tuendelee tu tulisha hawa, ni watoto wa janga, hawajui wa kwenda, na saizi karibu homestead simekuwa settle. Bwana sisi, samani ilikuwa sisi tukirudi kwa lunch unapata bomba imehama. Andrew Juma, TV 47, eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi. Asante sana Andrew Juma kwa uketo wa taarifa hiyo. Wanajenzi kutoka